Yeah. Oh. Também que tinha que estar ali, né? Que não, nem. Ai, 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 ai. Fumando! Fumando! Olha. O na canhaga via tu ver fumfo. Olha. Fumando na vila, nimekuwa nimepiga kiwi via tu vyangu. O na canhaga na via tu hizi, ujapiga kiwi. Fumani viatu vya 50 unakanyaga viatu vya 6000. Piga kiwi. Fumani piga viatu kiwi. Fumani piga piga hivyo viatu kiwi virudi vilivyokuwa. Fumani mimi kusamehe. Haya piga viatu kiwi hivyo Fumani. Sahi. Sasa unipige lakini. Tena piga piga vizuri tunare. Yaani Fumani unakanyaga viatu vya form 4. Ni shule mimi na miezi, wewe una miaka. Sawa. Piga viatu. Yote ama kimoja? Kimoja, umekanyaga kimoja ama vyote? Napiga kiwi. Tena uguse au mbona heshima kwa mwana. Sawa. Sawa. Eh. Mwana yenu kuja juzi. Kanyage viatu vya form 4. Sema bro bahati mbaya. Mbaya ni kwenu, hapa ni shule, hakuna bahati mbaya. Piga kiwi. Piga piga. Wewe form 1 ni uko ingi. Piga yote hiyo viatu kiwi wewe form 1 acha mchezo. Twende, piga na huku. Kiyo yako ya Aisha. Mimi nimekuambia ukanyage viatu vyangu. Shamaliza. Haya, asante sana for money. Yeah, haya. Wapi tena? Haya, enda. Unaenda wapi na kiwi yangu? Kwenda kuiweka. Kiwenda, leta kiwi ni yangu ni yako. Leta, utanunua nyingine. Haya. Haya, inja mazano mwezi huu. Eh. Kuja shule hapa. Utajua sisi ndio wenye shule hapa. Form 4. Tani kei kwa sanduku hapa.